Ugar baru nak kau ino Saturday. Wes baru nyangka pel agi uka. Eh, baru aku kau liru apa macam kata ni. Lu ada kayak tua tumu sefu. Eh, lu nua mau di malari. Lu ada kuenyihia. He, mau di malari tau gak mah kuenyihia. Noni mati koja kaga. Eh, tewa do poro gua make ino gua. Ah, misis komu muduka. Eh, awa kau bikin ya gua kete. Eh, murah, misis murah. Mamanya boke. Eh, maka gak Buana nifinye. Nifinyange. Onne, buana nifinyange. Bwana ni finyange, mimi ni udongo usio. Bwana ni finyange, mimi ni udongo usio tapaka. Vapura igual boro kale. Nakio kana nas au gra sentence yake. Bwana ni pode. Kama unga wa chapati. Ni kande. Nanti mama nya bokeli bwana ninyoroze ninyoke vilivyo nake mama nya bokeli bwana ni dunge bona hatiroka rugo no to kiuga ni sawa todo modu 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 arekwo ri bona ni hathara ara dungwe kete do bura shoka bwana ni gonga gonge kure kurea kura aruka para ni gonga gonge na ke wanjire ngei bwana ni katakate riu dari gwatiriri watu kana interrupt point riu dari na bwana ka bwana mokozi ni katakate nuno guo harauga bwana ni dunga dunge nifinyange bwana nifinyange ninyoroshe mokozi ninyoroze ni boda bode bwana ni boda bode na ni da gethie kuga atiriri gethie kuga bwana ni chome makaa eto do kre mutinagie ri na ni ohinyi wori akunere dakana hatu titigale ore mama ore bro me don hatu titigale tatu tiriho ei no we hana ni bode ni dunga duge ni katakate ni finyafinye ni bode ni nyorose hatikale take gedie kuga bwana ni kata ni chome maka ate maka ni kue jivu moto wa kuchoma neno lako pelugo tuga turatuga bwana ndanigeza nagafuku nagafuku ndio nani kuhana atone ni kuandekaga nani kuhanaga bendi githae haya ndugo agona hatar bwana ni dunga ndunge bwana nipingilishe kwa mlima yote inasema baba tosha Dani yako bwana ni gonge na misumari ingie Dani mlima yote baba tosha Nero nyangapu tana tuka mwini na Saturday Andare wa kinyeruo Kivye kuga bwana ni choma maka Nusi tuka nio Loka kamu doka gazeti karaka Na koka show moga kuare Mana kau kagak bilang kau semua maka? Mana ihat? Kau katre? Laki amat tinaga gio ini buanai. Makai semua gua makai. Makai duga gua, makai finya gua. Ikira nyaga pule. Nikira sok adon ari ide kai dapu. Tumuere kali ro nyaga pule.
na hindi ya au gaga ni agoka tene riria ri munene ndokaga riu na ci ni hindi ya roka na kapuri yeni na ci fo anyu acha ni amsiye wanyu ni ampi wanyu ni mi bendire puanyu ni ga ga ni ro nyaga au wapuo